alama ya jina lako na nguvu yake, au alama ya jina na nguvu yake. Lakini kama jina lako wamekufaulisha, unajua mzee, nimejikuta ninapata ufahamu kwamba kumbe mimi nilikuwa ninaishi mbali na wingu langu. Yaani akajikuta katika kunisikiliza na kupokea uwezo, akajikuta kumbe yani yeye alikuwa anatembea, yani miaka yote anatembea sehemu nyingine na anapotakiwa kuwa ni pengine. Kwa ameishi miaka yote hajui hilo. Lakini kwa neema ya ufunuo wa kimungu anaanza kufahamu kwamba kumbe mimi nilichelewa miaka mingi. Nilitakiwa kuwa kwenye kiwango fulani miaka mingi. Sema amen. Atakapotafuta makosa, ataanza kugundua makosa kwa baba zake waliomlea. Kwa nini walishindwa kumuunganisha na lile wingu la kesho? Walishindwa kumuunganisha na kipato. Kwa anajikuta anaendelea kuwa mtu wa hasara, anaendelea kuwa mtu wa asiye na faida. Kwa nini? Kwa sababu jina lake limeshaachana na unabii wa kimbinguni. Umesha unabii wa kimbinguni kwa jina la Yesu. Narudia tena, umesha unabii wa kimbinguni kwa jina la Yesu. Yesu na jina langu kwa jina la Yesu. Unaona sasa maneno haya? Kwa hiyo alama ya jina ni unabii unaomtangulia mtu. Ni unabii unaomtangulia mtu. Mfano, sema amen. Una mpango wa kufungua duka. Tayari kwenye ulimwengu wa roho unaonekanika una duka. Lakini kinachofanya uonekanika duka ni alama ya jina lako. Sema amen. Kama jina lako limeibeba alama ya kiungu, duka lazima utafungua sasa na ulivyosema kwa jina la Yesu. Kama jina lako limebeba alama ya kiungu, piga garagaza, maombi yako ya kuolewa lazima utaolewa kwa jina la Yesu. Lakini kama jina lako ni alama ya kishetani, alama ya kichawi, piga garagaza huwa. Tutapiga sana sote hapa. Tutavua viatu, tutavua na makoti, tutavua na shati, tupambane kupigana na mapepo ya nyumbani. Hauwezi kutoa kitu hapo. Sema amen. Mpaka leo tutakaporudisha alama yako kwa jina la Yesu. Kuna mtu hajasema amen? Ndio. Kwa hiyo nataka uelewe sasa kwa umakini sana. Isaya anajaribu kuonyesha nguvu ya alama jina. Sema amen. Na wanadamu wanaanza kujulishwa habari ya alama ya jina linalokuja. Mwenye jina lake hajatokea, hajaonekana, hajaanza kufanya kazi, lakini tayari jina la anayekuja limeshaonekana. Na Isaya analetewa lile jina, sio tu jina, analetewa jina na nguvu yake. Na leo utaamini. Kama wewe ni Eva kweli, utajua wewe ni Eva kweli.